kuja mzee, masichana wacha wamuone. Oho, wewe, huyu ni wangu, lazima nipite hapa, lazima nipokee huyo. Mbele na nyuma jamaa amewekwa kati, nje iliyoko ni chooni, akachoma chooni chap. Oho. Na wanamsubiri mzee. Inako. Jamaa akaambia ni vizuri kuwa shule kubwa. Na alisema maneno. Jamaa huyu hapa. Kamboa mchague mmoja hapo. Acha kujiona kwamba uko chini sana. Faka mcheki mdomoni. Kaambia meno yako vaa mpaya baya hajatokea. Kama mtafute mwanamke atakaye kufurahisha wewe. Ambaye huyo utainyonya damu yake ambayo itakufanya wewe kuwa vyema miaka yote. Kusema najua. Kamba sasa sujaribu na wewe. Kamata mmoja anayekufaa kunywa damu yake. Ule mwangu ni wote mawindo huu. Chagua mwanamke mmoja atakaye kufurahisha wewe. Umesahau kwamba duniani simu yetu mawindo. Mtafute mwanamke atakaye kuenda wewe. Ambaye atakusalikia wewe meno yako vampa ya kutoka. Lakini ghafla na bwana mmoja alikuwa chooni lakini hakusikia kwa sababu alikuwa amevaa earphone. Kama mwanangu makelele au sichana yako anifanya mpaka nimeshindwa kunya ese. Kambi ongea basi hata kidogo wewe. Hawezi kuongea. Si. Jamaa akasema tu I'm sorry. Unaona? Kata nataka huyo huyo. Ah, kumbe sio yeye. Kamba toa makelele na makuleleki mapiga pia kelele zitashindwa kufuata kujisaidia kwa chooni. Jingani? Haya. Tutumoke upande huu ndio upande huu hapa ambao ni upande wa ofisini. Unaona? Ambako binti alikuwa akijaza ile fomu ya yule bwana. Kila saa akijaza fomu hii, anapata hisia fulani nayo mtesa mwini wake anashindwa kufanya kazi. Alimkumbuka yule kijana ambaye ni Koromia Ruka. Unaona? Kabidi aje kumwangalia yule kijana huko. Kuta wasichana wamejaa hapa. Unafanya nini hapa nyie? Unachiroa darasani? Kaambia shh kimya. Nini? Ah, wasichana amemwona jamaa mzee huko anapiga kinanda. Eh? Piano moja kubwa kabisa ile pale. Muziki mtamu sana huu hapa. Binti anapokwenda kusikiliza muziki huu unamfanya anajikuta kwamba anamkumbuka mpenzi wake wa kwanza. Unaona? Mbona usiniambie shule imechangamka leo sababu ya huyu mgeni? Tokimeki gare te imono da yo. Kamba mimi nashindwa kumuelewa hii shule. Leo imekuwaje sababu ya huyu mgeni? Ale. Horo nashi. Sema una kinyenda kusema. Sema lakini huyu sokuri nano. Anaonekana kabisa ni yule mpenzi wangu wa kwanza. Yuko hivyo hivyo. Kaambia kwa Romia Ruka. Kaambia ni identical yani anafanana kabisa na yule mpenzi wangu wa kwanza. Sugendara. Kambia. Tendo kana atashi. Kambia soko ongelea kumhusu sana. Kutunami. Alikuwa na miaka hiyo kama alionaye yeye mpaka sasa hivi. Sijaelewa. Nino sore. Kwa nini? Kambia uje duniani hapa watu wako wawili wawili. Kuna mtu mgeni anafanana na wewe kabisa hivyo hivyo jinsi huko. Binti pando mje akamwona mshikaji na mamvuli wake kama kawaida. Anaweza kusepa zake. Wana noma. Hai. Haya. Akawa ameitwa. Toka na. Nakitaka nikwambie leo mimi na wewe naona tuweze kukutana na mama leo. Na mama mshida. Tuweze kupata dina kwa pamoja. Hai. Kambi ya mna shida. Mtafanikisha kuja. Atimaya mda ukaisha na siku ikaye meza kuisha. Asa wasichana leo wataki kutulia kabisa. Hali mda kutoka. Wanamfatilia huyu bwana anaishi wapi. Unaona? Anamfatilia huyu kijana anaishi wapi. Koromi yaya anaenda tuwa na shijisi wale lile. Afata anaga maneno mengi na mto ongei. Wasichana wataka kujua huyu bwana anaishi wapi. Kwa hiyo wanakuja wengi mzee, wanamfuata mpaka juu jamaa anakaa wapi. Ndipo yule bwana mmoja dogo mmoja akatoka. Kaambia karibu home, karibu nyumbani bwana Koromia. Kaamuingiza. Ah! Anaishi hapa eh? Wakawa mmeona. Sasa akaingia hapo kuna bonge la restaurant hapa na anaishi huko kijana upande ndani huko. Sasa kiona vyakula huko mzee vinamchizaza anapata shida kweli yani. Tutegemea kwamba yeye ni ana njaa. Unaona? Yeye ameshakuwa ni vampire kumbuka. Ni vampire huyo kijana ambaye bado ni mdogo. Yaani hajakomaa kuwa vampire. Kwa hiyo anatakiwa hatafute mwanamke anywe damu. Yeye alagi chakula hichi hapa. Kwa hivyo inamsumbua bidi akimbie ndani aweze kuingia. Asema huyo ni nani ase? Sema huyo ni mjukuu wangu. Ndio asema ni kaka yangu huyo kudada leki sitaki mtu amzingue. Nitakukua. Unaona? Let's go. Kwa kesho kuyo. Akasema mtengeneze chochote kijana huyu. Ah, jamaa kwa kafika ndani huku ni amechoka afu ni ana njaa. Unaona?
Asa mimi nitakuwa kufanya nini baba? Kiba bado haina ino. Kaambiwa meno yako yatatoka baada utakapokutana na mwanamke yule ambaye anaendana na wewe. Chote. Ndipo meno yako yatakutoka ambapo wewe itakufanya sasa ujulikane kama kukamilika kuwa vampire. Badala meno yako yale kutoka. Meno yako yakitoka tu, mwanamke sasa wewe ni vampire. Kwa hiyo ana kazi kubwa kumtafuta mwanamke ambaye atampenda na akisha mpenda lazima aweze kunywa damu yake. Unaona? Huyu bwana kama amekaa hapa usiku ni ananjafu mwezi ukikaribika full moon. Manake meno ya huyu bwana atachomoza na akichomoza lazima anywe damu ya mwanamke atakayekuwa amempenda. Unaona? Hebu bia kana saisha mitihani ya kazi usiku. Kazi za wanafunzi. Lakini ghafla ajikuta kalamu inakuwa nzito na anashindwa kuandika. Kusaisha ile mitihani. Pindi alipokuwa akikumbuka ile piano alikuwa anapiga ile dogo. Inafanana kabisa sawa na ile alikuwa anapiga mpenzi wake. Bado mawazo yanamfikiria sana huyo kijana, mbona anafanana na yeye na kama ni yeye mbona amkumbuki? Hilo swali anajiuliza kila siku moyoni mwake. Hatimaye akaona asiandikie mate wakati wino upo. Aliamua kwenda kuchukua kiboksi kimoja ambacho huwa anakitumia kuhifadhi kumbukumbu. Ndipo sasa anaamua kuitafuta picha moja ambayo imetengwa kabisa na picha zingine. Hii hapa ambayo alikuwa amepiga na mpenzi wake wa kwanza. Unaona? Anataka kufananisha sura ya mtoto huyu ni ile au sio ile. Unaona? Alipotoa ile picha tunamuona yeye lakini ile sura ya yule bwana mdogo. Ah, inamfanya basi anajitangaza kabisa mbona kama ni yeye. Unaona? Basi akawa ameweza kukumenza kukucha asubuhi. Alamu kinapiga. Jamaa kaona kuda la deki. Kaka kutulia wewe. Ala. Sasa kwa asubuhi anamgana na mapepe huku mzazi wake kuamshe. Amuka amuka. Sasa kafungua pazia se. Oh, atakaje jua huyu bwana? Jua la munguza, yeye ni vampire. Muona? Kajificha papo. Wakishafungua madirisha wakishakuamsha wanaondoka. Maanake wanataka tu uamke. Hiyo ni desturi iliyoko nje upande Japani. Kila siku asubuhi watu wanafanya kazi mazoezi, kila siku wanafanya mazoezi asubuhi ya viungo na redio inaongoza kama kawaida, taifa lazima lifanye mazoezi. Umeona? Hiyo ni amri kwa watu wanafanya mazoezi nje asubuhi. Kaambia njoo ungana na sisi wewe. Kaambia ruka kanga njoo bana. Kaambia muache huyo wewe. Hapana. Tuto tufanya mazoezi wote bana. Ndiyo kasama, hii ndo maana Japani tunajifunia. Ndiyo. Tunapiga panga, karate vibaya. Sababu tunapiga mazoezi asubuhi. Wewe kijana wewe. Njoo tupige tuwezi. Wewe. Mzee alikuwa anaongea. Basi baada ya mazoezi ni breakfast. Kwa nabikiwa mayai. Na kwa nakulaga mayai mabichi yao. Jamako sasa kula kikagua, kikagua. Kiendi kabisa. Hajai kula. Kwa haezi kula wana yeye. Yeye takii kula yenda kwa kunywa damu. Jamako kanza kutupa tupa chakula. Sina, mbona adwana tupa tupa chakula. Jamako alishindwa. Mwari? Kusama maliza? Haa. Kusama atae? Kutu susa. Kusama na shukuruni kwa chakula jamani. Kwa kumo. Kwa susa na? Ile maka mwana ya mina mfata. Isemi ni meshiba mama. Kama basi kuwa makini uweze. Hakisha huko makini. Kwa nani mkona? Lakini jamani mbuna jala huyu. Soe ne? Kamba wenda jazoea chakula chapa kwezo tazoea tataratibu huyo. Hai. Haya. Basi barabarani kijana amejifunia sana kupata kaka huyu. Ah, jamaa kiona tu msichana nzee anamfuata. Kamba tulie bana ruka kan tafutie wako mzuri. Huyo mama wa watu. Ndio. Ato kabisa. Unasikia? Kama kuna vitu vingi vya kufanya hapa cha Japani. Ghafla binti anasoma shule ile anasoma huyo bwana. Katokea. Kamba naomba msaidie kakaangu kwenda naye. Jamaa ajikusa meno yangu tatoka kwa huyo binti ni. Kamba wewe brother. Shindo mwenyewe mtoto mkali huyo. Haya. Haya kaka kwaheri. Tunaona baadaye. Kaimuacha pale wawili. Unaona? Binti alimwangalia, anampenda sana ukijana. Lakini ukijana ajue, kaambia tu twende. Basi binti akawa anatembea mara mtaratibu ili huyu bwana aweze kuja. Lakini jamaa anapokuja, anaangalia shingo huyu bibi vipi? Sasa kumbuka leo anakuja kwa mpango kutafuta mtu anaenda na naye yeye. Unaona? Meno yake atatoka au vampire kwa huyo binti au vipi? Kama sio basi sio yeye.
moshi yokatara ichiro. Lakini ghafla wanaenda mabango yakaanza kuanguka. Unaona? Hilo. Kitu akalizuia mzee. Ana nguvu jamaa. Mbinchi utabidi anje kuja kushuhudia. Sasa pale pale jamaa kuna ndo chance ya kupata meno anga tatoka yatoki. Rebecca akaona meno yatoki kabisa. Amsogela binti lakini mwanamke huyo haendani na yeye.